3 minutes. Ako kampto bona lead. Iko. Kuna kuna haja kurisho. Acha kute. Ai, straight right hand. Yeme mumiza. Ame mumiza hapo. Huyo right. Iko. Unaona tu kitena. Aliumizwa na hiyo straight right. Another one. Overhand. Ay, ay, ay. 1, 2. Ingine. Ay, ingine. 1, 2. Umemweza. Babu. Umemweza. Rib shot. Iko. Yes, sir. I'm going to go.